ya kwamba tupunguze gharama ya maisha? Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya unga? Mimi nataka niwaambie hivi, unga haitoki kwa soko, unga inatoka kwa shamba. Kama unataka kutatua tatizo la unga, enda shambani. Na ndio nimepanga. Ama namna gani bwana? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya hapa mbali, hata ukiweka sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga itashuka? Sio ni upuzi? Sio ni ujinga? Mimi nawaambia jameni, ndio mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbegu ya mbolea mwaka huu. Ile mbolea mulikuwa mnanunua 7,000, nimerudisha mpaka shilingi 3,500. Na mimi najua hapa Vihiga muko tayari kupanda mara ya pili. Ni kweli ama si kweli? Mimi namwambia gavana wetu bwana Otichi leo wako hapa, ile cereal board iko hapa, mimi natuma mbolea ya hawa wangwana watu wa Vihiga, na tumekubaliana na gavana nikilete mbolea hapa Vihiga, yeye atasukuma ifike kila ward kule chini. Na pia mwaka msimu huu kuanzia ile mnaenda kupanda saa hii, ile ya 7,000 niliwaambia imekuja 3,500, lakini sasa natoa tena 3,500 in the next 2 weeks. Hiyo 3,500 nitakuwa nimeteremusha, imekuja 2,500. Nyinyi mnanielewa? Sawa sawa. Kama kuna maandamano mtu anataka kufanya, afanye maandamano ya kwenda shambani kwenda kulima. Hivyo ndio tutapunguza gharama ya chakula, ama namna gani boss? Hata huyu jamaa anakubaliana na mimi. Tuko pamoja watu wa Vihiga. Waulile. Ama namna gani? Vile vile.